Mhadhiri wa chuo kikuu cha Laikipia na wafanyakazi walio chini ya muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UWASU na muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu vya Kenya KUSU mnamo Alhamisi walikaidi agizo la mahakama lililowataka kusitisha mgomo wao na kuingia barabarani kudai haki zao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa UWASU tawi la Laikipia, Bwana Apollo Orao, wahadhiri na wafanyakazi hao walifanya maandamano katika chuo kikuu cha Laikipia katika mji wa Nyahururu wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe kwa mwajili wao. Wanalalamikia kuwa wanapata malipo ya chini, kucheleweshwa kwa malipo, kutotumiwa pesa kwa makato ya kisheria na kushindwa kwa serikali kutekeleza malipo kamili ya matibabu. Hata baada ya mahakama kutoa amri ya wahadhiri wa vyuo vikuu kusitisha migomo hapo jana, masomo leo yamesitishwa kwa siku ya pili katika vyuo mbalimbali baada ya wahadhiri na wafanyakazi kuendelea na mgomo. We have been here for the last 2 days now. Fighting for something that should have been sorted out in 2021. Our rights. Wahadhiri walio chini ya muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UWASU na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya Kenya KUSU katika chuo kikuu cha Laikipia wakiongozwa na katibu mkuu wa UWASU tawi la Laikipia, Bwana Apollo Orao, wameshinda na mabango ndani ya shule wakionekana kutofurahiana kwa kile wamesema ni kucheleweshwa utekelezaji wa mkataba wa mwaka 2021 mwaka 2025 kati yao na serikali, huku wanafunzi wakiachwa katika hali ya sitofahamu. So let's fight until the yield is what? Struck. That's what we are saying. Mine is just to tell the government, our cabinet secretary, atulipe pesa ndio tufanye kazi. Otherwise, we are not going to work. Hata wakisema wafanye nini, hata watuvute na nini, we are not going to work. Period. Enough is enough. Wahadhiri na wafanyakazi hawa walio chini ya muungano wa UWASU na KUSU na waliokongamana katika chuo hicho wamelalamikia malipo ya chini, kucheleweshwa kwa malipo, kutowasilishwa kwa makato na ukosefu wa bima ya matibabu. We are fighting for a number of things. Is the reviews that have stayed for almost 2 years now. We have been given promise after promise and nothing has been forthcoming. We need to be promoted. We need to be reviewed. We have a CBA of 2013-2017, which was never signed. We have a CBA of 2017-2021, which is ongoing and nothing positive since we gave out our proposals. We have never seen anything moving. Wanashinikiza ya kwamba mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 mwaka 2025 hujatekelezwa tangu mwaka 2020, wakishikilia kwamba wataendelea na mgomo huo hadi matakwa yao yatekelezwe. We are going to strike until a deal is made. Please, let's strike. Bwana Apollo akiwataka wahadhiri wote katika vyuo vikuu kushirikiana na kuendelea kuishinikiza serikali kuwasikiliza. So I urge colleagues, I'm ready to move my clothes today. If nothing works, we can honor me the way I was born, if they are dealing with us. Nyambura Mwangi, Runinga GTN, kutoka chuo kikuu cha Laikipia.